Vipi kulikoni? Mbona miguu tena ina vumbi? Ungetaka kujua nini kimetokea ngunguzana na mimi. Come on, Kibibi. Hebu toka, mimi nataka kuoga. Au nataka tuende mpaka bafuni. Nisikize Kibibi. Usinitreat kama mtoto mdogo. Nieleze kitu gani kimeendelea na wale wazee na yule kijana. Unataka kujua nini kuhusu watu waliokufa? Sema. Kuna kingine unataka kujua au unipeleke bafuni ukanisugue mgongo? Hebu toka bwana. You kill them? Toka.